Kuhakikisha sekta ya elimu inaimarika, diwani wa wadi ya Mtoni Juma Tabora amekabidhi mifuko 50 ya saruji kwa ajili ya kusaidia ujenzi wa madarasa katika skuli ya Mtoni Kigomeni, wilaya ya Magharibi A Unguja. Leila Hamisi ana undani wa taarifa hiyo. Akizungumza mara baada ya kukabidhi saruji hiyo, diwani Tabora amesema ameamua kukabidhi saruji hiyo ili kusaidia ujenzi wa madarasa yatakayowasaidia wanafunzi na walimu wa skuli hiyo kuondokana na changamoto ya kusoma katika miti. Kuja skuli yetu hii ya Mtoni Kigomeni kwa mazumuni ya mazima kuja kuleta kuifanyia maendeleo skuli yetu ya Mtoni na kukabidhi mifuko 50 ya saruji na katika katibu wa kamati wa skuli hii pamoja ikiwa na uongozi wangu wa chama, tukianza jimbo, jumuiya zote tumeshiriki hapa ili kukabidhi mifuko hii, kuondoa kazi ya watoto vijana wetu wanapata tabu sana siku za kufanya mitihani ya majaribio, wanakaa chini ya miti ikinyesha mvua inakuwa tena kuondoka tena pepa zinaroa, hata walimu wanakuwa wanapata usumbufu wa kazi ya hii jamani. Mapema mwenyekiti wa CCM jimbo la Mtoni Hamisi Reja amefahamisha kuwa amefurahishwa na jitihada zinazochukuliwa na viongozi wa jimbo hilo ya kuondosha changamoto kwa wananchi, kwani kufanya hivyo ni kutekeleza kwa vitendo ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM ya mwaka 2020-2025. Kwa sababu tokia ningie madarakani au tuwaingize hawa viongozi wetu, madiwani, mwakilishi, mbunge katika jimbo langu, mimi kama msimamizi naridhika na utendaji wao wa kuondolea changamoto wananchi wao ndani ya jimbo langu, kama vile za elimu, barabara na school na hospitali na maji, wanajitahidi sana. Mimi kama shuhuda nafarajika sana viongozi hao wanavyoondolea changamoto, kwa sababu ndani ya changamoto hizo tunatekeleza ahadi ya Chama cha Mapinduzi kuwafanyia maendeleo wananchi wote. Awali akizungumza mara baada ya kukabidhiwa mifuko hiyo ya saruji, mwalimu mkuu wa skuli ya sekondari Mtoni Kigomani, Hamisi Salum Hamis, amesema kuwa saruji hiyo itawasaidia kukarabati baadhi ya madarasa kwa ajili ya kuandaa wanafunzi hapo mwakani. Mimi nimefarajika sana kupata mifuko hii 50 ya saruji ambayo imetolewa na mheshimiwa diwani ndugu Juma Tabora, na itatusaidia sana katika kupunguza msongomano wa wanafunzi wetu katika skuli yetu. Kama tunavyotambulikana, skuli yetu jengo moja inatumika skuli mbili, yani skuli ya Mtoni msingi na Mtoni sekondari. Kwa hivyo itapunguza, na hasa mwakani tuna changamoto kubwa kupata wanafunzi zaidi ya 500 kutoka skuli ya Kibweni pamoja na skuli ya Mtoni msingi. Leila Hamisi, Island TV. Karibu kwenye YouTube channel yetu, bonyeza kitufe cha like. Andika maoni yako hapa. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Subscribe sasa.